Hiyo mambo ya rent na landlord, hiyo ni biashara yako na huyo landlord. Sasa mimi serikali nikiingilia, soko ile mlikuwa mnaandika mkakati yenu na yeye, mimi sikuwa hali. Unajua langu ni kuweza tu kuomba, na anaweza kukubali au akatae kukubali. Kwa sababu hiyo ni biashara yake, ni pangine yeye pia kana loan, ako na maloni yale analipa. Na natumia hiyo rent yako kulipa loan. Sasa naye banki kiomba pesa yake itaomba. Vile tunaomba tu kama tuna landlord wakubali upeane pole pole. Hawafanye discount kidogo. Kwa sasa hivi kama 10%, 20% wafanye discount ndio uwe na nafuu, kwa sababu ni wakati mgumu kwa kila mtu. Lakini kusema wewe uishi bure, hata mwingine alikuwa anasema hata maji hawataki kulipa, hawalipi, hawataki walipe maji, hawataki walipe stima. Ni kama hawa wangu hapa, si wanalipa mshahara? Hawa wote wamelipwa. Sasa kwa nini nisema wasilipi maji na wanapata mshahara? Sijakata mshahara yao hata shilingi moja. Sasa kwa nini hawalipi maji, hawalipi stima? Kama wana loan tayari, Central Bank Governor alisema unaweza kwenda uongee na banki yako. Hii wamefanya adjustment ya interest. Riba ile utalipa, wamefanya adjustment. Lakini wewe kibinafsi uende uongee na benki, wewe kibinafsi uongee na huyo landlord yako. Akukubali akupe discount, hiyo ni sawa. Lakini mimi sina mamlaka ya kusema kila mtu asilipi rent. Hiyo mamlaka siko nayo. Kama unanipa hiyo sawa sawa. Lakini nitasema sasa unanipa kama nani? Unaona? Hiyo itakuwa shida kubwa.